God have mercy upon us. Kambwa kake mwenye kazuri. Ah, jirani, jirani. Naona uko na kambwa. Ng'ombe huyu mmembeba nampeleka zizini. Umbavu kweli wewe. Kango sangu liko wapi? Oh, Juma. Wala kwema? Kwema ndugu yangu, vipi? Safi. Naona ndo narudi. Ndo nachukua daladala. Au sio? Hapo tumjibu mwenzio hivyo anajisikiaje? Hapo Juma mbona anataka kukitoa kuchana na chana sana? Serious? Yaani kama hivyo unafanyaga vile kwenye jeni tumeme ni chane. Unachana. Beat sasa. Basi nakutumia. Mtumie mwanangu bonge moja la dude leo pale. Kapoza mama! Oi, ni aje? Uwe si Kayumba! Mama yako! Afu mwenyewe bana! Daza! Hii chai nikuwekea sukari? Mtilie sumu ipo hapo juu kwenye kikopo cha blue hicho. Koroga, onja ndetea. Shuguli huu naweza kufanya, na? Blaze kwa siya, sikuwa na mwakea su. Kipo hapo juu hapo, kikopo cha blue, kiko hapo juu hapo. Nimekiona bwana! Kwa hivyo ya kasa. Kwa hivyo ya kwa hivyo. Nani kaika kikopo cha blue ndani kwa.